Sasa hivi mtazamaji wetu wa Kenya wameweza kushauriwa kumteua Raila Odinga ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya katika uchaguzi ujao kama rais wao, huku kukiwa na kilio cha uchumi mgumu katika taifa hili la Kenya. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu ni kufahamishe yaliyojiri. Saa chache zilizopita, baadhi ya wabunge walizowataruki kwa kuambia Wakenya waweze kumuondoa Rais William Samoei Ruto mamlakani na kumtawaza kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kuwa rais wao mpya. Sababu kuu ya haya ni gharama ya juu ya maisha ambayo inadaiwa kusababishwa na Rais William Samoei Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza. Hizi ni habari mbaya kwa Rais William Samoei Ruto, kwani huenda Wakenya wakapanga njama ya kumuondoa ofisini na kuweka kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, ambaye anaonekana kuwajali Wakenya wengi zaidi katika taifa hili la Kenya. Wakenya sasa hivi bado hawajaamua ni ama ni nini cha kufanya kuhusu kesi hii. Hata hivyo, maelezo zaidi yatatolewa hivi karibuni. Kama Mkenya anayehusika, tafadhali shiriki mawazo na maoni yako kuhusu ripoti hii katika sehemu ya maoni hapo chini kwenye comment section, ndiposa tukaweza kuzisasisha na kuzipitia comments zenu. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.